Ui, okai mwana Mûceneneki wega to atidagi torira e kuria mukawa ine wanja taithano Mîago mitheri muthenya mugima hua no sio wauga ati ndwarirwo ni Kîmama hege akukeye. In a maintenance and sausage, this is bacon, my people. This is mikorogo, it is called pancake. Na hizi ni wedges, sio chipo, hizi ni wedges. Hii nao ni salad. Huyu naye anaitwa aje? This is for hot baked beans. Zingine hata hatujui, but look at us. Life is for the living. Huyu naye anaitwa apple. Huyu anaitwa orange. Sio citrus fruits zenye mmezoea za huko kwa barabara. Hii ni orange. Na huyu ni strawberry. Strawberry moja anatokaga comfortable. Huyu naye anaitwa melon. Ebu waonyeshe huyu mpango yetu. Ebu leta zriba wa wife. Siakwa ne diga go ala yesiake, akadojo ewe na wanyo nebyo tuko.
I'm on. You're on. Then. So start from here, coming all the way up here. I tell you what. It's like, I have told you once and again, this life is for the living. Size is higher lunch. Huyu anaitwa grapes. Okay? Huyu anaitwa tree tomato. This is pineapple. Na hii niliwaambia ni orange. Sio citrus fruit. Orange. Huyu naye anaitwa strawberry. When I'm enjoying. Hii ni ya 250. Moja. Na hii ni ya 300. Moja. Na hii ni, huyu ni mumeron. Huyu naye anaitwa musup. Very thick soup for your information. Huyu naye anaitwa musama. Musama. Oh, the me. From Kisumu. Kisumu da. Giri fortuna sasa ni ya Mûceneneki. Kuma hathini wa YouTube gikore na itio tuke wa usubscribe. Ushia na ukomen kida wa video. Ino na dukari ganiro nukuturumirira. Thini wa TikTok na Facebook Mûceneneki ni yiri. Ita Mûceneneki kiwika tu.